Sema nitapenya. Nitapenya. Fanya hivi, sema Kenya. Kenya. Kombolewa. Kombolewa. Bariki. Bariki. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya. Tumeibariki. Tumeibariki. Hakuna laana. Hakuna laana. Hakuna vita. Hakuna vita. Hakuna mikosi. Hakuna mikosi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Sema bei ya unga. Bei ya unga. Tumeiteremusha. Tumeiteremusha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na bei zote. Na bei zote. Sema Kenya. Kenya. Mwangaza. Mwangaza. In Jesus' name. In Jesus' name. Sema amen. Amen.